Yo, karibu kwa Mchuma TV, show ya power, show ya nguvu, the reality show. Usisahau kusubscribe kwa channel yangu, Mchuma TV. Reality ya leo, naongelea kuhusu campaign ya Ruto. Tumeweza kuona Ruto, ametembea coast, na katembea Naivasha. So, unapata, hizi mbili, zinapigania port, naona. Na hiyo port unapata Ruto akienda Mombasa anaambia wasi wa Mombasa ati hiyo port watairudisha hapa Mombasa kwa sababu ile kwa selfishness kuipeleka Naivasha, unaona. So anaambia wasi wa Mombasa akiingia president kitu ya kwanza ni kuhakikisha ati hiyo port iko Naivasha ameirudisha Mombasa. Alafu so the same Ruto akienda Naivasha anaambia watu wa Naivasha ati government ilikuja ikajenga port hapa na hiyo ni jambo mzuri na tunaona imefungua opportunity za kazi hapa, unaona. But ukumbuke akikuwa Mombasa anasema vitu tofauti, akikuwa Naivasha anasema vitu tofauti, so anatuchanganya akili, tunashindwa which is which, unaona. But anyway, ni politics, na game ya politics tunaijua. So, kan mwabamba, unaweza subscribe kwa channel yangu, Mchuma TV, to get more. Santi.